Okay, nawaonesha namna ya kujiunga na Canva Pro. Ikitokea imeisha ile Canva 14 ili ujiunge mwenyewe. Kitu cha kwanza, unatakiwa ufungue application ya Canva. Una login kwenye hiyo application ya Canva. Ukisha login kwenye hiyo application, kitu kinachofuata, unaenda kwenye browser yoyote ile. Browser inaweza ikawa Chrome au browser aina yoyote ile. Ukisha ingia kwenye browser, utasearch hili neno hili, utaandika bingo tingo, utaandika bingotingo.com. utasearch, hiyo ni website. Ukisha search hiyo website itakuleta hii sehemu hii. Ikisha funguka website, utatafuta sehemu imeandikwa how to get Canva, how to use Canva free. Au unaweza ukashuka huku chini, kuna sehemu ya kusearch hapa ukasearch, au utaona nani zinakuja hapa, how to get Canva. Ukisha click how to get Canva, itakupeleka kwenye peji nyingine. Ikikupeleka kwenye peji nyingine, utaona haya maelezo haya, best social media platform. Utascroll down huku chini, utascroll down huku chini. Ukisha scroll, utakutana na sehemu imeandikwa, utakutana na sehemu imeandikwa imeandikwa free guide. Hapa kwa chini yake kuna ili neno you can download the file inaanziaga 60 seconds. Hapo unasubiri imalize kuload. Hii wanaiweka kwa ajili ya haya matangazo haya, ili uendelee kuangalia haya matangazo. Unasubiri hizo sekunde 60. Okay, tuendelee kusubiri hizo sekunde 60. Ikisha maliza sekunde 60, utaona neno inakuja hapa download. Hiyo neno likija, una click hapa kwenye download. Ukidownload itakupeleka kwenye sehemu nyingine. Kumbuka kule kwenye Canva yako usha login kwenye Canva yako. Ushaifungua Canva yako. Then ndo sasa hii website ikikupeleka hii sehemu ambako inakuwa imeandika hivi maneno yanabadilika, utaklik get here. Hapa kwenye get here, ukiklik hapo itafungua kwenye Canva moja kwa moja. Ikifungua kwenye Canva, utaona message inakwambia you are invited to monkey cat team. Utaklik join team. Ukisha click join team, unasubiri ina load tu vizuri. Ikisha load vizuri itafunguka tena. Ikifunguka utaona ile timu ambayo umejoin ndo utakuwa sasa unatumia hizi features za Canva Pro. Kumbuka ukisha design yako yote, unashauriwa uidownload au uihamishie kwenye, nitatuma video nyingine namna ya kuhamishia design zako kwenye account yako, kwa sababu ikiexpire muda wake zile design unaweza ukashindwa kuzidownload kwa sababu hazijalipiwa. Ukiangalia huko kwenye timu, utaona hiyo timu ambazo unakuwa umejiunga. Unachagua timu kulingana na uliojiunga ambayo bado iko pro. Then baada hapo unakuwa umemaliza kupata Canva Pro. Kinachobaki ni kumalizia design zako.